Moja ya kati ya story kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na aliyowahi kuwa msanii kutokea kwenye lebo ya Konde Gang, na mzungumzia Anjella, ambapo siku ya leo ameamua kushare na mashabiki zake story ambayo imemake line sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye Insta story yake. Ni pale ambapo ameamua kuchora tattoo ya jina la Harmonize ikiwa ni ishara ya upendo na kumshukuru kwa safari ya muziki ambayo alimuanzishia. Lakini cha muhimu ni kukumbuka kwamba Anjella alitangaza rasmi kutoka kwenye lebo hiyo Januari 2 ya mwaka 2023. Lakini ngoma ya mwisho ambayo ameifanya yeye pamoja na Harmonize ni ngoma ya Kio, na ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali. Lakini pia Anjella toka kutangaza kutoka kwenye lebo hiyo ya Konde Gang, hakuwahi kusema kwamba kuna lebo nyingine ambayo tayari imeshamsign, lakini pia hajatoa ngoma yoyote mpaka kipindi hiki. Na hizi ndo videos ambapo msanii huyo ameamua kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Shaga na data mwenzako, the way you love me na kunda mwenzako. Tumeomba wili wili, awendo moja mimbili mbili, usijenyo shaga pili pili, mipachia wako. Nobody interfere my love, nobody can love you like I do, nobody interfere my love baby. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii at CELEB Africa TV, Facebook, Instagram na Twitter, ili wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania.